Karibu katika channel ya Feaboy TZ. Leo nataka nikakuonyeshe website inayoitwa starmula.com. Website hii itakusaidia wewe kuweza kutengeneza pesa kupitia njia ya mtandao. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kujaza taarifa zako au kuweza kufungua akaunti yako namna hii. Utajaza name hapa. Enter username, utaweka username, hapo utaingiza kodi, utaingiza namba zako za simu, then select your email, create your password, confirm password, select your country, then click I agree, then click create account. Utakuwa umeweza kumaliza kutengeneza account yako. Starmula. Sasa baada ya kuweza kutengeneza account, ili kuweza kuactivate account yako, basi unatakiwa uweze kulipia kiasi. Utaingiza hapa lipa na Tigo, lipa na Voda, lipa na Airtel, lipa na Loteli, lipa na Zantel, endelea kwa dashboard. Utaenda kwa dashboard ili uweze kuona dashboard kwanza muonekano wake ukoje. Then baada ya kuja kwenye dashboard utaona Tanzania Tigo, lipa na Tigo, automatic payment. Jisajili ili kufanya malipo ya akaunti hiyo, endeleza kwa Tigo, bonyeza hiyo. Okay. Transaction zako, enda kwa dashboard. Kwa hiyo hii website ni website ambayo itaweza kusaidia wewe kuweza kutengeneza pesa ushalipa phone na taarifa zako zingine, automatic payment. Umelipa shilingi 0, bado uko na balance ya shilingi 11,500, ndio akaunti yako ikuwe activated. Kwa hiyo ili kuweza kuactivate akaunti unatakiwa uweze kulipa shilingi 11,500. Baada ya kuweza kulipa akaunti, basi utaweza kutengeneza pesa. Asante na karibu.